na wazazi wana create haya ya kusema kwamba mimi ni baba, lazima mtoto aniogope. Lakini si vizuri huwa na zoezi kusema na zoezi kusema hivi. Kwa nafasi ya kuogopa, afadhali mimi nakuheshimia. Tunaletea vipindi mbalimbali vizuri sana ngana. Kwa sababu nikikuheshimu sitakuogopa. Lakini nikikuogopa sitakuheshimu. Inaweza nikasema kwamba sisi kama wazazi tunachangia kwa pasenti fulani kufanya watoto wetu wakifika hapa waharibike. Lakini vile vile watoto wetu nao wanapofika ndani ya mji huu nao ndani ya nchi hizi ambazo tumekuja kama wageni. Ndugu yangu mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Tunaelekea Wapi ambacho kinaletwa na hao wakurugenzi na kudhaminiwa na IWS TV. Kama mazoea yetu, leo tunakuletea kipindi ni kile kile cha kwa nini vijana wanaharibika wanapoingia kwenye nchi za ugeni. Na leo, siku hii ya leo ni siku nzuri sana ambayo studio zetu zimebahatika kumwalika mgeni rasmi ambaye anaenda kudokezea mawili matatu na kukupatia maoni kwa niaba ya wazazi. Ndugu yangu mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa maana moja kwa moja tunapo upload video utakuwa wa kwanza kuiona. Angalia sehemu kunako button ya nyekundu inaandikwa subscribe hapo chini, bonyeza pale, moja kwa moja utakuwa umejiunga na YouTube channel yetu ya IWS TV. Karibu sana. Ya, asante sana. Tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi hii. Ndiyo. Kuweza kufika, kuweza kuleta moja au mawili kwa ajili ya community yetu. Ya, kwa majina ninaitwa Bia Mungu Rafael Kajolo, lakini jina rasmi ninaitwa Bia Dunia. Watu jina wanajua sana ni Bia Mungu. Mgeni rasmi katika kipindi hiki cha Tunaelekea Wapi ambacho kina mada kwa nini vijana wanaharibika wanapoingia katika nchi za ugeni. Karibu sana mama. Ndio, ninashukuru sana. Jambo la kwanza, namshukuru sana Mungu kunipa kibali kuwepo mahali hapa siku ya leo, na ninashukuru wa viongozi wa kikundi hicho kunipatia nafasi, kwa sababu si kwamba mimi ni mzazi peke yangu au ndo ninafanya vizuri, lakini ni kwamba nimepata hiyo neema. Ninamshukuru Mungu sana. Ya, kwa majina yangu ninaitwa Binwa Shadrack. Ya, ni mke wa Sadiki. Ndio, nimebarikiwa, nimeolewa na mume mmoja na nina watoto wanne. Jina maarufu watu wanajua kwa Mama De Mama. Asante sana. Ya, kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wako, na tegemea kwamba wafuatiliaji wa kipindi hiki watakwenda kunufaika kwa moja aidha mbili kutoka kwako. Karibu sana. Asante. Wewe kama mama ambaye ni mlezi, ambaye ni mtu muhimu kwa kuilinda na kwa kuifundisha taifa letu la kesho, ambao ni hiki kizazi chetu, ambao ni hawa machipukizi wetu, je, unakuwa namna moja au nyingine unafikiria ya kuwa wazazi wanaweza kuwa na mchango kwa kutokuwafundisha watoto wao, au ni vijana wao wenyewe ndio wanaenda kuenda kinyume cha maadili yetu kufuatana na mazingira? Je, watu kubadilika wanapotoka nyumbani kwenda nchi nyingine au sehemu nyingine, kabisa mimi nitasema kwamba 50% au 90% mazingira yanachangia sana. Hayo mazingira yanaweza yakawa mazingira tofauti. Okay. Ni kweli. Kuna yale mazingira sehemu amekwenda, familia amekuta. Haya pia ni mazingira. Rafiki, haya ni mazingira. Kama anaenda shule anakwenda ni mazingira. Michezo anafanya, hayo ni mazingira. Utakuta kwamba ni karibuni 90% ni mazingira iko na nguvu sana kubadilisha mtu haraka.
na kwa nini hasa kuna sio asbo ndio sio 100% ya vijana ambao wanapotoka sehemu kwenda sehemu nyingine wanabadilika. Je, unafikiri inasababishwa na nini wao wote wasibadilike, kuwe wamoja wenye wanabadilika na wengine wasibadiliki? Inasababishwa na nini? Ni mafunzo ya wazazi au ni wao vijana wao wenyewe walio kiukweli ni kwamba tunapoangalia mambo yanayofanyika leo duniani, utakuta kwamba sehemu ya kwanza mtu kubadilika, nimesema mazingira ambayo ikatokana kwanza sehemu mtu amefikia, na sehemu mtu anafikia unakutana na watu tofauti. Ni kweli wazazi pia nao wanachangia. Wanachangia kwa mazingira kuharibika kwa kijana. Kivipi? Niseme kwa mfano. Mama au baba ana watoto nyumbani. Lakini mama hajui mtoto, marafiki zake hawajui. Mama hajui mtoto anakwendaga wapi akitoka au baba. Na zaidi huko tumejikuta nchi za kigeni, kila mtu yuko busy. Yaani baba kiingia, mama anatoka. Mama kitoka, mtoto anaingia. So inakuwa kama vigumu kucontrol mtu. Kwa sababu unakuta kwamba vijana wanakuwa na muda mwingi na watu wa nje kuliko kuwa na muda mwingi na wazazi. Ndio, ninashukuru sana kwa swali lako. Nafikiria swali ni jepesi na liko wazi. Ninaweza nikasema kwamba sisi kama wazazi tunachangia kwa pasenti fulani kufanya watoto wetu wakifika hapa waharibike. Lakini vile vile watoto wetu nao wanapofika ndani ya mji huu nao ndani ya nchi hizi ambazo tumekuja kama wageni, ni kwamba maisha ambayo tunaishi kule nyumbani ambao wanaambao wanakuja kuja kukuta hapa yanakuwa ni vitu viwili tofauti. Na ni hapa hapo nasema kwamba wazazi tunachangia kwa kiasi fulani. Kwa nini? Kwa sababu tunapotoka kule nyumbani tunafika mahali hapa, inabidi kwamba tuwaambie watoto wetu kwanza mila za kwetu zikoje. Na kama ulitoka nyumbani wewe ni Mkristo aidha ni Muislamu, mwambie mtoto maneno ya Mungu yanasemaje. Hivyo ni vitu vile ambavyo tumsaidia sana mtoto kuishi katika nchi hii. Yaani kwamba ajue kuna Mungu na ajue kuna mila yetu. Kwa sababu mila yetu na ya hapa ni vitu viwili tofauti. Lakini sisi kama wazazi tunaposhindwa kuambia watoto kwamba hii ndio mila yetu na huyu ndiye Mungu tunayemwabudu, hiyo inafanya watoto wanakuwa na confuse na wanashindwa kwamba wafuate njia gani. Wanafika hapa hawajui mila, hawamjui Mungu, na kinachofanya sasa watoto wetu yani waharibike zaidi ni makundi wanayokuta hapa. Ndiyo. Yani makundi, yani marafiki. Hiyo ndio inachangia sana kwa upande wa watoto wetu. Au inakuwaje? Ndio kinachochangia, hicho ndio kinachofanya sisi wazazi tunachangia. Kwa sababu mnapokuwa kama nyumbani, jambo la kwanza sisi wazazi ambao tumetoka Afrika, ni sisi wa Afrika, tunakuwa hatuna muda. Hatuna kipindi ambacho tumetoka kwamba eti huu ni muda labda kwa wiki. Mimi kama mzazi au sisi kama wazazi tukae na watoto wetu tuwaambie kwamba jamani, tumekuja Marekani wanangu. Hapa maisha ni hivi, mila yetu ni hivi, mambo yanaenda hivi, hapa tumewaleta ni masomo, yani kuwaelewesha watu jinsi ya kuishi maisha yao. Waafrika wa hatuna huo muda kabisa. Yani mzazi wa Mwafrika hana muda wa kuongea na watoto wake. Ni wachache sana ambao wanafanya hicho kitu. Sasa kwa sababu mtoto anakosa yale malezi, yani zile ratiba, ule mpangilio wa maisha na ukosa nyumbani kwao. Anapokutana na watu wengine kule nje, vile wanavyomwambia ndivyo atakavyofuata, na hapo mtoto anaharibika. Mtoto na mzazi ni kama hakuna urafiki. Unajua kuna watu katika jamaa, wakati mtu anakuwa mtu na baba yake ni baba ni mama. Lakini kuna watu nyingine baba anakuwa rafiki, mama anakuwa rafiki, anakuwa zaidi ya mzazi. So unajikuta kwamba nyumbani tumeona family nyingi kabisa, unakuta kwamba mtoto anasema unakuta hata mzee anapangwa na jina. Mzee anapangwa jina. Sasa na hilo jina kila mtu anajua jina anapanga mzee wake. Lakini mzee anapangwa jina kwa sababu mzee ana mtu na watoto. Baba anafanya kijana anaitika abe baba, na yeye ni kijana. Kwa nafasi ya kuitika present anaitika abe kwa sababu kuna jambo hapo. Yaani baba hana muda na watoto. Haongei na watoto. Hajifanyi kuwa rafiki na watoto. Na hiyo ndio inachangia zaidi. Labda ni lakini nitakuwa mwepesi haraka sana. Hiyo inachangia kutokuwa na urafiki, ushirika zaidi ya baba na watoto hata nyumbani. Inafanya hata kama wakati mwingine hata kama mzazi anafariki, jamaa inaharibika. Kwa sababu mtoto hana ideology. Kama baba alikuwa na kitu, mtoto hajui. Hajui. Ha, ni kweli. Mtoto hajui. Sasa hata kama baba alikuwa na pesa zimebaki, mtoto hajui hiyo pesa itafanya nini.
Hakuna, hayo mazingira yamefanya nini? Yameharibika. Nani ameharibisha? Ni baba. Amani mgeni rasmi ambaye anaweza kukuambia jina lake anaitwa Biamungu Rafael Kajolo. Kwamba kabla kuchangiza moja za mbili, kwa hiyo inabidi ujitambulishe kwa watu wakutambue ni nani. Okay. Kwa jina naitwa Biju Bahati. Ndiye. Naita kutokea Niamsha. Okay. Nilikuwa hapa kazi miaka 15 hivi. Asante sana. Pole mama niko matranten na watoto nishaolewa pia vile. Merci kwa kunipa wakati ya kuongea na mwe. Ya moja kwa moja kabla nisukate kauli, kulingana na nagisho umejitambulisha, nafikiri ulikuja Marekani au hujakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo miaka yako mingi sana umeishi Marekani. Kwa hiyo wewe ni mtu mzuri sana ambaye utatupatia mambo mengi zaidi kutoka kwako ili kusaidia vijana wa leo. Sasa kufuatana kisho ulivyosema, sijui hii hali ya vijana ambayo inawakumba sana. Vijana wanakubali sana kumezwa na haya mazingira ambayo tumeyakuta huko. Sasa wewe kama wewe kwa kisu ulivyokuja mtoto na leo umeolewa kwa mke wa mtu, ulimudu vipi mikiki mikiki ya hii maisha? Kitu ya kwanza napenda kusema mnisamehe juu mtachanga changa maluga. Okay. Na kama kuna nafasi yenyewe mnaona mnielewe, mitafadhali niambie. Kwa ya kwanza ni kusema ke sisi wote tunakia mwapeye tanje kuma rezo mbali mbali. Okay. Na mpofilaso yetu bati ya mingi walikuya huku juu ya vita, kukimbia vita. Ndiyo. Walipata restalasyo ya murefinje wanakuya huku. Juu ya vita watu wanakuya, wanatoka mwa probleme ya mingi sana. Juu ya ile madistraksyo, bako separe na mafamilia yao. Edikasyo ya mwa batoto hiku enterompe. Donke mtu unafika posha kwa na matatizo ya mingi tayari. Hiyo matatizo inaongezea makonsu yenye napitika mfamilia na mwenendo yenye wa vijana wanachikamata. Sii kama nasikinkana. Ya hapo tunakuelewa. Kuongezea kwa mavideo yenye musha kafanya ya zile tatu zenye zilisha pita, na furahi sana kupata wakati na nafasi kama hii kwa watu kuja pamoja na kujadiliana jinsi gani tunaweza kuendelea mbele kwa kusaidiana sisi kwa sisi vijana vile vile, na kuleta watu wengine kutoka benye wako maaji mbalimbali, majenerasyo mbalimbali, maexperience mbalimbali, ili tujue jinsi ya kuendelea mbele pamoja. So nashukuru sana kwa wakati yenu na motivasyo yenu ya kuanza kitu kama hiki. Kwa hiyo na huo umekubaliana moja kwa moja kuwa kwa namna moja au nyingine wazazi wanachangia vijana kuharibika, au una maoni gani, au ni vijana wao wenyewe ndio wanajaribisha wenyewe kupitia kwa kufuatana na kitu cha ujinga wanajijengea ndani mwao? Kusema tu ase probleme iko koze na wazazi peke yao au wa vijana peke yao, uvye environment tu yo peke, iko reponse nye iko simple sana juu situasyo nye tuko naongelea iko iko mwa complex. Okay. Wazazi wanachangia, environment inachangia, na wavijana wenyewe pia wanachangia. Nadhani kesho ya mkubwa ya kujiuliza ni ke koma hizi zote faktere zina contribute ku probleme zenye tuko naona mwa vijana. Okay. Wazazi naona pwe yenyewe huyu baba anatoka kusema ke kutokuwa na relation na watoto, na kwangu mimi naona ni dalili mkubwa sana. Ndiyo. Ijapokuwa wazazi pia wanahangaika kwa kuwa na maisha hapa mpei yenye iko etranje, sio experience yangu, sioni wazazi wengi wanakana watoto wao wakiwaambia jinsi gani ya kuishi mara kwa mara bila kutokuwa tatizo yoyote ile. Mara nyingi tunaweka watoto chini, wakishaanza ona maprobleme na watoto, wakishaanza ona maprobleme inatokea kwa somo, ndo mzazi
Kitu gani ambacho unaweza ambia wazazi wengine ili wawe karibu na watoto? Hizo wanaweza fanya approach gani ya ku approach vijana wao ili kuonesha moja au mbili? Kiko rahisi sana, ni kusema kwamba kama kawaida, kama mzazi jichukulia jiweke ratiba. Sisi wa Afrika huwa hatuna hivyo vitu. Yaani weka ratiba kwamba ndio baba anajua hapa Afrika kwamba schedule zinapishana. Lakini kutakuwa muda ambao mtakuwa mko ofu angalau baba na mama, au hata kama hamna baba anaweza kaongea na tosema mimi kila siku ya Alhamisi ndio ofu yangu, nitakuwa na muda angalau wa dakika 25 kuongea na watoto wangu. Anaweka ule muda, anaambia watoto wake, unajua wewe ni mzazi hutokosa maneno ya kuambia watoto wako kwamba hapa ni Marekani, tumewatoa Afrika, kwetu asili ni hivi ni hivi, ndio watu ambao tumewaleta hapo wanapokwenda huko nje mashuleni na katika vikundi wanajifunza mambo mengi sana, ambao siku mtoto akija kukufunulia kwambie unashangaa ameyatoa wapi, na kama hapati kitu chote nyumbani kwa kweli hiyo itachangia sana mtoto kuharibika. Kwa hiyo ni kwamba tu sisi tuliotoka nyumbani tujitahidi kuweka ratiba, tujitahidi kupanga. Tusiwaogope, unajua sisi tumekoma kule nyumbani, kwa sio rahisi kwamba mama akoke mwanao tena kwambie eti mwanangu unajua umekua mwanamke huwa anaishi hivi, labda utafanya hivi mama. Utasikia anakuambia tena dakika kama kitu kimekwaza, usijui nikamute shangazi. Huko kuna shangazi. Kwa hiyo mzigo ni baba na mama kuambia watoto na kuwaelimisha jinsi ya maisha. Aiza, nyinyi wazazi, kuna baadhi ya wazazi ambao wanaokopa kumkaribia mtoto, waweza kumwambia mtoto sababu ya hivi masheria ambayo tumekuja kuta kwamba nikiita mtoto wangu kaa naye chini labda kesho atanitia polisi. Hiyo unasemaje? Hiyo wala si kitu, tuna asili yetu, hata watu wa hapa, hata sheria, hata serikali hapa inajua kwamba sisi ni Waafrika na tuna asili za nyumbani. Nitakupa ushuhuda fulani kati tumefika hapa Marekani, tulikuwa na jina letu moja alikuwa ni Msomali. Kama tunavyojua sheria za Wasomali, mtoto binti inabidi ujifunike. Sasa yule binti akasema kwamba hapana, mimi niko Marekani sina haja kujifunika. Kwa hiyo alikuwa anavaa sketi fupi, nguo fupi anatoka. Baba akasema kwangu kufanye hivyo. Alikuwa na miaka 17 yule binti. Baba alichukua fimbo alimchapa yule mwanaye, akamchapa sana. Akaita polisi. Polisi wakaja akasema, akamwambia ndio nimemchapa. Mila ya kwetu na sisi ni mwanamke anapaswa kuvaa hivi. Unaona? Kwa polisi hawakumpeleka fasi, wakamwambia binti kaa chini, inakuwa huko nyumbani na huko underage, inabidi umsikilize mzazi wako. Hakumpeleka popote. Kwa hiyo ile watoto wazazi wao tunakuwa mtoto akisema siwezi kumpiga hata polisi na kichwa kinamvimba. Ukisikia kidogo siwezi kufanya kwa sababu atanitia polisi. Polisi ni watu na wanajua sheria na wanajua kwamba kila mtu ana mila yake. Sasa mkurugenzi, na sijui na unasemaje kuhusu hizi swali ambazo tunataka kujiuliza mama? Kabisa nakubaliana 100% anayozungumza kabisa, kama nimesema mwanzo kwamba hakuna urafiki kati ya wazazi na watoto. Yaani hicho ndicho kinafanya separation. Unakuta hata mtoto hana, hasikii uhuru kuongea na baba, hasikii uhuru kuongea na mama, kwa sababu hakuna urafiki. Sasa kama Afrika kulikuwa ile relationship between watoto na wazazi, tunasema hapa nazungumzia kabisa hata na nyumbani, ambao wako hapa hata na nyumbani hivyo hivyo, hakuna urafiki kati ya wazazi na watoto. Na wazazi wana create haya ya kusema kwamba mimi ni baba, lazima mtoto aniogope. Lakini si vizuri, huwa na zoezi kusema, zoezi ya kusema hivi, kwa nafasi ya kukuogopa afadhali mimi nakuheshimia, kwa sababu nikikuheshimu sitakuogopa, lakini nikikuogopa sitakuheshimu. Sasa nyumbani watoto tunaogopa, lakini hatuheshimu wazazi. Anaogopa kwamba atapigwa fimbo, lakini haheshimu mzazi. So hiyo kutokuheshimu wazazi, hauoni kama kwa namna moja au nyingine inasababishwa na wazazi wenyewe? Kama Yesu anasema wanawaingiza mapema kuambia watoto waogope, unafikiri kama wazazi hawezi kuwa wanachangia kwa watoto kutokuheshimu kwa namna moja au nyingine? Au nilete mfano nyumbani. Nyumbani tumezoea baba akifika nyumbani, mkisikia mkonkonko, kama ulikuwa kwenye sabuleni unaenda chumbani haraka sana, au kuna mtu alikuwa anafaa kilele kimya, baba amefika, hakuna kusema. Akikuita asa, baba asa, unakuja, niletee, unakuja, rudi, unarudie. Sasa, kufuatana na hiyo mazingira, tulikuwa tunaogopa. Na labda tulikuwa tunaheshimia mimi tunaogopa. Meonakia kukuta na hiyo mazingira, mtu ulikuwa mala tu sawa, na haukukia kuharibika, na ukaoa, na ukazala, na hali zako zilikuwa za mzuri. Sasa, huku hakuna ile uoga, na hakuna ile heshima, watu wanaharibika zaidi.
sasa kitu gani ambayo kinaweza tukatumia juu atuyakuwa na retard juu generation sisi sina kama hizi zisianza mbaya tunaweza tukasaidia zimoya na hizi ziko zinakuya zisipotee kabisa. Ya yeah, labda tena nirudi nyumbani kabla nisemizungumzie hapa. Nyumbani hata kama unaogopa mzazi. Nyumbani kuko njia nyingi za kukumetrizewa ni bazazi. Ukikimbia shangazi yako atakurekipere. Kama shangazi akurekipere, mjomba yako atakurekipere. Kama mjomba akupati, tate yako atakupati. Au mama yako mdogo. Sasa kama kisema mama alisema hapa hakuna mama mdogo huko hapa. Yaani mama kishindwa kukumetrize hakuna takuja. Hakuna mama atakumetrize tena. Yeah. Na hapo utakuwa unajua kwamba hapa nikikosea hata nikienda kwa shangazi si ya kunyumba hiyo nikishangaza tu akijua imamu atanipiga. So utakuwa obligé kurudia kwa miguu ya baba na mama. Hata hivyo lazima hata nyumbani lazima ile bele itoke. Wazazi tufike kuna nafasi ya kuwa na hatua ya kuwa rafiki na watoto. Tuite watoto, tuzungumuze nao. Niseme kwa mfano. Mtoto mwanamke anaweza miaka 18. Lakini mtoto hajui kitu. Mama hamwambii mtoto evolution ya mwili, hamwambii mtoto, lakini mtoto anajua kwa ndugu zake, sio kwa ndugu kwa marafiki nje, kwa masomo. Wao wanamwambia no, ukianza kuona mali ya hivi hivi, no, ifo tembea mwanaume njoo ile itasimama. Sio unasikia, lakini ilikuwa nafasi ya kwamba mzazi ampatie nafasi aongee, amuoneshe mama hatua hii ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Kijana ukifika mwatua hii ni hivi ni hivi hivi hii ndio inatajika. Unaona kwamba watu wana kama uko na mzazi ambaye anaongea na wewe utaona kama kabisa mambo itakuwa hivyo sana. Na lingine pia relation ya baba na mama pia inachangia. Hapo nitatoa swali nzuri sana nafikiri umepafikia. Kwa hiyo labda inategemea watoto kutokuwa na amani ndani ya nyumba sababu ya baba na mama kutokuelewana. Baba yeye anachoweka ni simba, baba akifika ndani anafokea sana mama. Ile moja kwa moja fikiria ina affect watoto. Aidha unakuta mama anachoweka yeye anakosea mume wake mzazi wetu adabu mbele ya watoto. Nafikiri hiyo naye inaweza sababisha watoto kwenda. Sasa nyinyi kama vile wazazi kwa hali kama hiyo, mna ujumbe gani ambao mnaweza ambia wazazi wengine ili tuangalie kesho tupate vijana ambao watakuwa wenye maadili mazuri? Labda ninaweza nikajibu kusema kwamba hili ni swali nzuri. Ndio maana nimefikia kusema kwamba wazazi pia relation yao inachangia ya watoto kukomaa na adili nzuri. Kwa sababu utakuta mtu kama anakomaa wazazi hawapatani. Utasikia mtu anasema Mungu anisaidie nisipataki bwana mwenyewe kwa sababu yangu. Yes. Au unasikia mwingine nisipatange bibi mwenyewe kwa mama yangu. So there is something wrong. Yeye anakutana mungu. Lakini kama wazazi relation iko sawa na ita affect watoto, utasikia mtu anasema Mungu anisaidie nipate mwanamke sa mama yangu, nipate bwana sa baba yangu. Jua nini? Hali baba na babake na mamake wanaishi inawavutia kusema kina waingie ndoa. Lakini kama hawapatani inaleta matatizo hata watoto kuharibika. Last time nilibahatika kufundisha mkanisa, nilikuwa nazungumzia upendo wa baba, upendo wa baba. Nikasema kwamba baba ndiye anapenda, mama ni receiver. Mama anarudishia baba bile baba anampatia. So mwenyeko between mtoto mwanapatia mtoto mapendo. Juu mtoto apende baba, ni mama ndio anapatia mtoto mapendo, ile mapendo njoo mtoto anapatia baba. Why? Juu mtoto iko konekte kwa baba kupitia mama. Paske mama anampamia sikenda, mama kisikia nje mtoto anasikia nje. So mtoto iko konekte kwa mama. Mapendo ile baba anapatia mama ndio hayo mapendo yenyewe mama anapatia mtoto, juu mtoto ampatie baba. So wakati relation iko mzuri kati ya baba na mama, stadiri mama ndio kuna muda mwingi na watoto. Okay, ujumbe wangu ni kwamba wazazi tukae pamoja, mke na mume. Kama kuitwa viendeki, tutengeneze juu ya fitiri ya watoto yetu. Na tuangalie namna gani tutakuwa tunadili na mambo. Kuna mambo mengine yanahitajika ishe chumbani, isitoke nje. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaanza kufika, anaanza kuangushia na watoto wako hapo. Hiyo ni kitu kibaya sana na inaleta sura mbaya mwa watoto.
lakini mambo ya ndoa ni kuchumba, inaishia mchumba, tukitoka tukutana watu msalu tunawasalimia tunacheka kama hakuna kitu. Yaani hata watoto wasijui ninaendelea. Nyumbani tuliona. Mama tagumbwa usiku. Mama nini ja nilikuwa nda kutualeta ndio nikajipiga ukibambazi. Lakini aligongwa huko. Mehapendi watoto wajue nina kwa siri. Na watu tulikomala tukuyoa sema na watu wao walipigana. Nini ni maadili wanachunga siri ya ndoa. Kuli wazazi hapo tuna nafasi kubwa sana kama mzazi. Ambacho nataka kuchangia lakini kama mtumishi wa Mungu akisema ni kwamba wazazi, yani matatizo ya mke na mume 100% yanaishia chumbani. Hauna sababu ya kuleta barazani. Lakini kuna wakina baba, unajua sio kina mama, huwa tunachukia lakini zinakuwa ni nyepesi. Utakuta baba aligombana na mama, walizozana usiku atamka asubuhi, basi ndio hiyo siku mtoto asimsalimie. Mtoto akisema tu baba anakuwa mkali kama mpaka mtoto anajua kwamba baba kuna something wrong. Unaona, lakini matatizo ya mke na mume kabisa yanapaswa ishie chumbani. Ukitoka barazani, watoto wasijue kitu gani kilichoendelea. Itatusaidia zaidi. Sawa, kwa hiyo Biju Bahati, nasikia unatusikiliza moja kwa moja. Halo? Ndio, nasikiliza. Sijui ujumbe gani au mchango gani, sababu kipindi chetu aidha mada ya leo tunakwenda kutafuta suluhu, kipi kwa pamoja tunaweza fanya ili kusaidia vijana wa leo ili kesho ya vijana wenye maadili. Kwa hiyo hapa hatuko hapa kulaumu wazazi aidha vijana, tuko hapa kutafuta kipi kwa pamoja tufanye ili tuokoe jamii. Ndio, mengi alishasema. Na ningependa tu kuongezea vile vile kisu anasema eti mke na mume wanapaswa kuwa timu moja. Jenye wataongea na watoto wanapaswa kuwa na msimamo wao kwa jinsi ya kuongea na watoto na wakati gani wa kuongea na watoto. Vile vile wajue aje gani yenye watoto wako wemo na information gani yenye wanaweza observe nzuri. Donc ni kujua watoto wenu wako mlivo gani na maneno gani yenye mnaweza wapia pamoja. Nilifurahi sana kusikia David na anasema seme ijapokuwa tuko na maskejo yenyewe iko busy, kazi ya baba na mama ni kukaa na watoto chini, na ile ndio masomo yote ya na responsibility ya mzazi. Ijapokuwa mtoto ataenda awe mbaya, sio kusema eti mama hakuniambia, baba hakuniambia, atakumbukaga lile neno tu, na ndio kazi ya mzazi. Ukimwambia mtoto umefanya kazi yako. Nashukuru sana kwa kusikia maneno haya. Sasa tunashukuru sana kwa mchango wako. Kwa vile vile kupenda kusema kwamba tumefurahi sana kupokea wazazi kwenye kipindi chetu leo, na moja kwa moja wameshatoa mchango wao wa kuangalia kisi gani tunaweza fanya kwa pamoja kuokoa jamii yetu. Unaweza mwambia yule mzazi labda ambaye ana hiyo hali ya kijana wake akileta sheke, yeye anapenda ichukue yote, sasa aje kumpatia yule kijana dala 50. Sasa ikitokea labda kesho yule kijana akitoka mle ndani ya nyumba, watalaumu kijana kubwa ajue kipi ambacho kinaendelea mle ndani. Sasa wewe kama vile mzazi, ujumbe gani unaweza mwambia mzazi wa hali kama hiyo? Yaani mzazi wa hali kama hiyo, kama tunaona kwamba watoto wetu wamefikia umri wa kwenda kazini na kufanya kazi, ni mtu mzima. Jambo la kwanza ni kwamba ana majukumu yake. Kwa hiyo kwanza kwenda kazini anakuwa amekusaidia wewe mzazi. Kama mimi nilikuwa namnunulia DS ruani lakini anafanya kazi tajumlia peke yake, ni kwamba ananisaidia mimi mzazi. Kwa hiyo atafanya majukumu yake, lakini tunajua kwamba Marekani ndani ya manyumba tunagawana mabili. Kwa hiyo DS wewe baba unakumeanza kazi, utalipa umeme kila mwezi. Hapo haitakuwa shida, lakini sio kama mwambie ati katumiki afu nilete cheki. Hapo utakuwa na confusion tu. Ndugu yangu mtazamaji, sasa ni kipindi cha tunaelekea wapi. Jumuika rasi ili unufaike zaidi kupitia kipindi hiki. Asante.